kama unavyojua mimi sikuwahi kupata kabisa malezi ya baba yangu. Ni mtu ambaye nimelelewa tu na mama. Vipi bwana? Yaani hapa unavyoona jasho linavyonivuja kwa ajili ya gumbo. Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukifahamu. Mimi najua hali gani ambayo unaipitia. Jaribu kujikontrol. Sijui umenielewa? Namtaka babangu. Sasa angalia mtoto hapo na miguuni. Haya viatu hajavua. Maana sio mwana. Wewe tunapanga vitu vizuri afu unakuja unazingua. Sikiza nikwambie kitu. Yaani nakwambia tu leo kiustaarabu kiupole. Kwa siku ya leo. Simu sikupi. Kwani baba yule mamangu au kwani? Paka nimalize shughuli yangu. Leo nimeongea na cha? Nikija nimekasirika wote mtatambaa kama chura. Ah!